Sisi kama Wajaluo, JZ mnatuharibia biashara. Na tunaambia Winston William Samoei Ruto, kama uko na pesa, tuma lori ya wanajeshi hapa Jakaranda Bunge. Ituchukue asubuhi. Na kitu nakuomba tu ni moja. Ututumie tu pesa ya kununua rungu za jembe. Twende tukutolea wajinga tao. Saa hii maandamano iko tao. Shida tu ni moja. Tu wa JZ. Pigeni simu kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga atoke. Atuambie tuende maandamano. Hatutaki Raila kwa. Wachana relax. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa. Na confirm ananuka. Mr. William Samoei Ruto. Tuko nyuma yako fuli. Niko nyuma ya William Samoei Ruto fuli. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Ningependa kusema hivi. Saa hii maandamano iko tao. Shida tu ni moja. Tuko na shida kidogo sana. Saa hii Ruto akikuwa ashatoka kwa ofisi. Yes. Lakini shida hii tuko nayo Kenya ni kidogo kabisa. Kwa hivyo kama mnaweza rekebisha, sisi ni nani tupinge? Kitu ya kwanza watu wa JZ. Pigeni simu kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga atoke. Atuambie tuende maandamano. Hatutaki Raila kwa. Wachana relax. Hii ni ya vijana bwana. Niamua kuniongee ama niwaache muongee. Wacha niongee alafu niwaache, sawa? Tunakuza vijana. Nasema hivi. Tuambie kutukuza. Tunasema hivi. Kama Raila Amolo Odinga atasema tuende maandamano, mimi ni nani nipinge? Lakini kuna venye unaweza niambia mtu mwenye ana ID anaenda maandamano town. Alafu niambie nimfuate. Alafu huyo mtu ni Kikuyu. My friend niliwaambia. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa. Na confirm ananuka. Nasema hivi. Sisi wa Kenya. Sisi hatuna ukabila. Sisi oya buda kidogo. Sisi wa Kenya. Tumezoea kitu moja. Kikuyu saa zile wamefikishwa kona, tukue kitu moja wanakuongea ngumi. Wanasema ngoga tena. Na wakati Raila ndio anaenda maandamano, anaharibu biashara. Biashara yetu inaharibika. Biashara ya kuuza dawa ya mende, dawa ya panya, sumu ya mende. My friend, nataka niwaambie. Nimesema hivi. Sisi kama watu wa Azimio, mimi kama mtu wa Azimio, tumezoea maandamano moja. Maandamano yenye nikitoka, nikirudi kuwatch news, nikiangalia TV, naona mtangazaji anatangaza akisema maandamano imekuwa town, 7 people shot dead, 3 police officer dead, 7 injured. Hiyo ndio maandamano nimezoea. Mali imechomeka. Vitu zina worth 100 trillion. Hiyo ndio maandamano. Nini? Expressway imevunjwa. Lakini jezi. Lakini saa hii hii yenye tunaona. Jezi hatunao hiyo. Maandamano ya round hii mtangazaji hata anashangaa. Tunaambiwa hati watu wa saba wamefaint kulingana na tear gas. JZ imekam na nini? Mapolisi saba mkono imekatika akirusha tear gas. Hiyo ni maandamano aina gani? JZ power. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka kusema hivi. JZ ni watu wazuri sana. Yes. Lakini kitu ya nataka kusema mimi ni mkabila. Kama hii kutoa Ruto. Kama hii ya kutoa Ruto itafanya Raila kuwa president, tutoke Vandi. Lakini kama itafanya Kikuyu ndio baada aende pale, ni kama unaruka makojo unakanyaga mafi. Nataka Matiangi, Matiangi. Hakuna haja. Nataka Matiangi. JZ hatutafuti huo. Kama Raila hawezi ingia hapo, JZ si uongozi. Babu Owino hawezi ingia hapo. Then hakuna kitu tunafanya. Revolution tu. Sasa hivi jana vijana wametoka town. Oya buda. Vijana wametoka town wanasema kuna kazi. Kazi gani mnataka na mko hapa Jakaranda mnaongelesha microphone? Ruto alituahidi kazi mbili. Akatuambia atatupea kazi ya mkokoteni. Akatuambia atatupea kazi ya wheelbarrow. Ametupea hajatupea. Si alituambia ngononi lazima tusukume. Alituambia atatupea kazi ya mkokoteni. Si Ruto ametupea kazi ya mkokoteni. Si amebomoa nyumba ya Kikuyu. Si tumebeba mawati na mkokoteni. Ruto alituambia atatupea kazi ya wheelbarrow. My friend, nataka niwaambie.
Hizi mamilango zimebomolewa nyumba ya Kikuyu. Kwani zinabebwa na nini kama si wheelbarrow? Ah, lisema na godha. Kwa hivyo tumesema hivi. Hawana huo. Watu wa JZ. Tunataka mkienda maandamano, murudi na result mzuri. Mtangazaji akitangaza maandamano, atangaze kitu ya maana. Si ati mkono ya polisi saba imekatika, akiruza tiaga. Huyo polisi ndio tunategemea hapa Kenya. Kwa hivyo tumesema hivi, Mr. William Samoei Ruto, tuko nyuma yako fully. Niko nyuma ya William Samoei Ruto fully. What are you saying? What are you saying? What are you saying? Kitu najaribu kusema. Wakikuyu ndio walipigia William Samoei Ruto. Jezi tunam. Na mulisema Raila ni mogoroki. Wakasema komera komera. Sai sasa venye mulisema komera komera. Mukasema wajaluo na waribia biashara. Biashara ya kuuza dawa ya mende. Nataka niwaambie hivi. Vile muliingiza Ruto, toweni Ruto. Toweni Ruto. Lakini nataka niambie Kikuyu. Ruto is more dangerous than Raila Odinga. Ai. Ruto is more dangerous. Kwa Gen Z, kwa Gen Z. Nataka niwaambie. Gen Z atumunao. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Atumunao. Sai watu wa Gen Z wanaandamana na mkono tupu. Maandamano gani wataka kutoa president unaleta mkono tupu? Kwani nyinyi mnafikiri wajaluo wenye wanaendaga na bag suitcase na mawe ndani wanakuanga wajinga? Amani, amani, amani. Mimi naambia watu wa Gen Z, maandamano yenye mnafanya hata madaktari wameifanya miaka kadhaa na wajawahi ongezewa mshahara hata shilingi moja. kama nyumba ilichomwa. Nataka niambie watu wa Gen Z. Kitu ambayo inaboa watu wa Gen Z ni moja. Umejua watu wa Gen Z ni watoto wa University of Kenya. Na unapata watoto sasa wamekosa kusoma kwa barabara kwa sababu ya maneno moja. Government iliwaambia ati sasa ukimaliza shule hakuna kazi. Hakuna mboka. Na watu wa kwa university wanaona watu wenye wana karatasi wa kwa serikali. Oscar Sudi ako na karatasi ya class 3 term 1. Au kwa serikali kuna mafiaita kuna chopa. Lakini usina huo hiyo design. Lakini unapata mtu mwenye amesoma ana kazi. Kuna wenye wako mboka. Na mimi nataka niambiwe wa Kikuyu. Nyinyi hata msiposoma haina shida. Kwa sababu nyinyi mnafanyaga kazi zenye si za masomo. Kazi ya kuuza mende, unataka masomo gani? Uza. Watu wa kusoma ni wajaluo. Kama hii serikali imefinya mtu, imefinya wajaluo, si Kikuyu. Kwa hivyo sisi tumesimama na Ruto imara na tunaambia with William Samoei Ruto. Kama uko na pesa, tuma lori ya wanajeshi hapa Jakaranda Bunge. Ituchukue asubuhi. Na kitu nakuomba tu ni moja. Ututumie tu pesa ya kununua rungu za jembe. Twende tukutolea wajinga tao. Sai wanaharibu biashara zetu. Sisi kama wajaluo, JZ mnatuharibia biashara. Nini bwana? Amani. My friend. Hii Kenya uwezi menda maandamano ya hii Kenya nataka maandamano ya umawi. Si ya ngoza. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, tuma lori sita Jakaranda. Ichukue wananchi hapa. Iende ipambane na JZ.